Mimi Najib Balala ni mbunge wa Mvita. Leo tumeshirikiana na wazee wa mitaa wa eneo la Mvita na tumezindua mradi unaoitwa Tunajibu Mvita Village Elders, na mradi wetu ni Tuk-Tuk Project. Kwa hivyo tumeshirikiana wazee wa mitaa, tumechanga pesa na tumeweza kufanya biashara ya tuk-tuk kwa sababu ya kuwezesha wazee wa mitaa kupata mapato ya kila mwezi na pia kuweka akiba kila mwezi waweze kuendeleza biashara hiyo. Biashara hii itaendeshwa na wao wenyewe wazee wa mitaa, na tumeajiri manager atakayehusika na mradi huu. Tarehe 20 mwezi wa 4 siku ya Jumatano saa 10 tunazindua mradi wetu wa Tunajibu Mvita Village Elders Tuk-Tuk Project huko Lighthouse ama Mamangina Drive, na mgeni wetu wa heshima atakuwa ni mkurugenzi mkuu wa benki ya Equity ambao tunashirikiana na wao, Dr. James Mwangi, ambaye ameweza kusimama na sisi kwenye mradi huu. Tunawaalika wote na kuonesha kuwa siasa si maneno, siasa ni maendeleo.